Chukupele mpye we? Mla mpela. Chukutuala kwanze kwa lefoko ya? Mla ntuala. Mwamatu wata na kungufusha pufika onlandi. But Joseph, me have a chinka, you're not my type. Achani? You're not my type. Kuti wasega wani, zile romwe wena tamono chyo type shua. Amisangile mumpola kanika kaka kwa tomole geni mwe. Kumusanoko. But Joseph, I'm not sure. Alan, chena na imone kieni vio.